快了吗？哎，没事儿，俺站着给弄。俺去过了妈妈。哎，大姑不在。啊，过来，走你。三千万的料理妈妈的爱 super fresh 给饭店把你肉布把你姑娘肉布哎呦要是姑娘饭店把你要不然阿姆阿姆你还是不是我是不是就是小狗，小狗回来了。那怎么弄？把饭菜扔了。扔过，扔过，扔过，扔过。哦，你来了。回来就你。什么？过了家里，把这门你摆了。我穿了，穿了小狗肉。哦，我现在穿裤服了。喂，你今天不两把米拿出一下？把米拿皮卡吃裤子，我还吃裤子。啥时候的风光？给我把猪，把饭菜扔了，我要。就是人家不管。啊，咱赶紧比你们风光，把手机给我，兄弟，拿我。我啥？我啥？别管了，就管。你那啥子啥？辛辛苦哎！你咋地方落去？但是我想去上海。哪个呀？俺就辛苦不了。你这辛苦不了，我也没得。跟你们不洗澡，可能是我不洗澡，我就过来了。小孩给人不能洗澡。哎，过来了。你这啥事？啊，你别。小孩。我没摸你。我也没洗澡了。哎呀，难的，难的，可能我。我就是蒙古说的。喂，我听见他们跟你说这些故事还有说的呢。心说，我是不干的。心说，我怎么就不发了？不是你不啊？我啥子？小马的。瓦力公司的。喂嘛，是啥？别别别，我讲我讲，我不说的。我那我讲的是我讲的，我讲的。喂。你们哭了，是不是？哎，你们疯了，没得啊？没得，没得，没得，没得。我做那疯的，咱们做那疯的，人家疯的不干。说做那疯过，说这要是出了些故事，是谁啊？什么名字？啥啥斯克里兹？西里古里拉乌里，他干嘛？你们做那么干？有嘞，可疯过别啥？别啥？你们做那么干？关键呀，我做没疯个，我是人渣。哎呀，皮个皮！伢侬去疯个Ramadani，别啥来卡扎子，嘛我旁边还玩着疯个，我旁边玩那乌木啊，我旁边玩去沙发里呢，啥哇？关键我有去吃苦了，吃的独立，别理我，不看的那单比亚普通多。Kwa hiyo kisha panya hivyo wewe ndo unabeba dhambi hata kama yeye alikuwa na madhambi yake tayari wewe unabeba madhambi. Dhambi zake na wewe. Wewe unabeba wewe. Ili uepukane na hayo nitakiwa mlipe hela ili wewe ubaki msafi. Ubaki mupo. Wewe ubaki mupo. Maana wewe hujafunga. Na umekula na umezulumu utaendelea kupata dhambi. Nimekula, nimezulumu, sijafunga. Dhambi zote zote unakuwa umekusanya dhambi zako. Ah. Asa apa? Wayo, wewe, entah kyo, ukalipe. Wewe, osari. Ni mukwele. Menyele. Ni mukwele. Asi tuende mimi ni ungozane na wewe. Ni kali, ukalipe. Ni kamlipe sa. Ukalipe le mama. Afu mimi na kwasi ya zafi. Uwe safi. Afu sijitumia dhambi zisizo za. Afu sa. Sasa kitu kimoja. Kitu kimoja. Hii imeharamishwa. Zena? Ni kwamba haitakiwi kunywa pombe na mwezi mtukufu. Ili uwe msafi ukose dhambi, huu mwezi umekuja kukusafisha wewe madhambi ya tenda nyuma miezi iliyopita. Kule. Kweli uwe vizuri kuanzia pombe takiwa uache na ufunge. Uweze kujisafisha. Shukrani kwa Yesu. Karibu kwanza. Na hii pia uache. Ah, hii ndio. Uache. Wewe Aisha. Narudi tena. Sijaona mbaya. Hapo ni hapa. Aisha. Ame. Leo sijaja mbaya wale. Bibi ma. Salamu. Habari zenu? Salamu alaykum. Naam. Salamu alaykum. Mbona mimi? Naomba nitikie salamu haina kipingamizi. Salamu alaykum. Salamu ni dua. Tamtakaje ba? Sawa. Sasa maana tumekuja naye. Oyo. Ametambua kosa lake. Naomba msamehe. Wenda amefanya kosa pasipo kujua.
wangu bwana tangia tulipomoa miezi mitatu iliyopita hapa ndio ilikuwa ni mtoko nilikuwa namleta madrasa mara moja apate dawa sio na mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kweli mwanamke siku kaa nyumbani lazima apate
Mimi niko vizuri. Mimi niko vizuri. Haina shida. Sasa twendeni. Basi twendeni bwana. Haya twendeni. Haya inshallah. Twendeni bwana. Tumeshakuwa wazee bwana, ni bado vijana. Ah. Inshallah, inshallah. Kutokamana na kukaa kwenu na subira mlizozifanya tangia al-akhir na tangazieni tangia jana mmepata tangazo la kuwa kwamba shekhe yuko atafika hapa kuja kutoa darasa ya kuhusu funga ya Ramadhani ili tupate fawaida
lakini kwanza niwaambieni kwamba alaikum bi khair yulenu khair, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa toba na ni mwezi ambao kwamba hakuna malaika ambaye anayeangalia thawabu ila yeye Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndio msimamizi haswa kwa kuangalia huyu Ismail, huyu Aisha, huyu Ibrahim, huyu Fatima anafunga kweli au anatekeleza wajibu kweli. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu mliokaa hapa, jueni ya kuwa kwamba mwezi huu ni wa toba, na katika toba hii mimi niende haraka haraka kwa sababu bado nina safari ya kwenda mbali. Hata hivi iliwapo watu wananisubiria huko Lunzeo, huko nataka nipite kwanza Lugunga mpaka Lunzeo, sehemu moja inaitwa Gaita, huko ni mkoa wa Gaita. Ndio tu aya moja halafu tufanye mrejeo katika sisi tuliomo hapa, inahitajika kwamba tufanye kazi gani. Kama qala Allah ta'ala subhanahu wa ta'ala fi muhkam kitabihi al-aziz al-hakim, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu subhanahu wa ta'ala katika aya zake tukufu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyama ma'dudat. Nitaishia hapa. Kwanza Mwenyezi Mungu ametuita kwa herufi ya nidaa, ambayo aliyapo herufi nidaa kwa watu wa lugha wananielewa, nadhani al-akhir inshallah hawa ni watarajiwa, hawa ni mashehe waliokaa wamepatapata mambo ya lugha, wanajua haya. Watu wa lugha kwenye nahwu wanasema aliyapo herufi nidaa, kwa maana ni herufi ya ukemeo. Ndio maana Allah akazungumza akasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi watu mnaoamini Mwenyezi Mungu, kutiba alaykumus siyam, imefaradhisha juu yenu funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kama wale waliofaradhishwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Ayyama ma'dudat, ni masiku machache yenye kuhesabika, siku 29 au 30. Mtume naye akasema kwamba sumu taswihu, fungeni mpate afya. Kwa hiyo Waislamu msije mkaona kwamba eti mwezi ukifika mahuu mtu anatoa dharura ya kusema kwamba nikifunga nitakonda kushinda na njaa, nisipokula nitakonda. Wallahi Mtume anatubashiria katika maneno yake ambaye alozungumza yeye Mtume, akasema sumu taswihu, fungeni mpate afya. Mtakapofunga wallahi mtapata afya, mtanenepa na vitambi mtaota kwa uwezo wa subhana azza wa jalla. Atakayefanya mchezo katika kufunga, adhabu inamsubiria, adhabu itamsubiria. Waislamu niende haraka haraka, halafu nikae nimalize. Moto wa ladha haushughuliki na nyama, bali unashughulika na ngozi. Angalia mwanadamu atakapokuwa amefanya upuuzi wa kutokumwabudu Mwenyezi Mungu, wa kutokutii yale mambo ya Mwenyezi Mungu, ataingizwa motoni. Je, tutaingizwa aliyekuwa tukiwa na mwili kama huu? Tunaambiwa kwamba mwanadamu atajazwa rumbesa kwenye mwili wake ndiye aweze kuingizwa motoni. Ni rumbesa ya aina gani? Angalia ngozi hii. Mwanadamu atavalishwa ngozi ambayo mapana yake au ukubwa wake imepigiwa mfano, mwanadamu achukue farasi akimbie mwendokasi kwa muda wa siku 3, ule mwendokasi ule umbali atakayokimbia ndio ngozi atakayevalishwa mwanadamu ili atupiwe motoni kwenye moto wa jahannam. Au meno haya, madigu haya, unaambiwa digo moja utakalovalishwa ili uingizwe motoni ni kama mlima wa Uhudi ukubwa wake. Sasa jifikiria wewe mwanadamu kwamba kuna meno mangapi? Meno 32. Kama ni 32, sasa gego moja limepigiwa mfano kama mlima wa Uhudi, kwa hiyo ndio utavalishwa pale. Je, hilo domo litakuwa la aina gani? Kwa hiyo Muislamu, tafakkar, fikiria sana, rudi kwa Allah, mtii Mwenyezi Mungu na tupendane,
na tuithamini dini ya Allah aliyotushushia hapa kwa kupitia mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya machache niwaombeeni sana, al-akh falyatafadhal. Sina maneno mengi sana, nina safari ndefu. Haya machache inshallah. Wa alaikum alafu wa minkum wa hadha salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi. Nadhani tumepata ile tuliyosubiri kwa makini zaidi. Inshallah hatuna budi kuyafanyia kazi kama alivyotueleza mgeni wetu hapa. Hivyo basi, kwa vile muda hautoshi, ningeomba tuendelee na kusoma nami nimsindikize mgeni inshallah. Tarudi tuendelea na mengine baadaye. Inshallah. Ya salli wa sallim daiman. It's caught in the crossfire.